kila mtu hajui kitu chochote kama siada. Leo nimekuwa tena Adam, nimekuwa Adam. Imebidi maana niozeshwe kwa sababu vile ndio kila jambo. Utaozeshwa kwa sababu ndugu yako yule. Wewe unashangaa kwamba kwa ulewa na Adam. Mimi sitaki kuchimbwa hivyo. Wewe hushukuru kwamba naolewa na mtu ambaye unamjua. Mimi nimeolewa na baba yako mwanangu maana kwa nikwambie, nina menya ndizi jikoni, nikaja nikachukuliwa tu. Twende. Kufika ndani naambiwa bibi unaolewa. Na mpaka hivi leo nipo. Alhamdulillah salama usalimini nitakusaidia kuzaa mpaka ndo nimekuzaa na kesho tunakutia harusi. Na harusi iko Ijumaa. Kwa hivyo mdogo wako nenda kamvishe nguo nimpeleke nyumbani. Nishamvisha nguo. Yuko wapi? Yuko kama mdogo utapita hapo utamchukua tu. Haya. Nenda kafanya shughuli zako. Na leo usiondoke. Atakuja mimi nakwenda kwa bibi yako shamba. Wanae, nataka sijui nikamwanzie vipi. Kini haya, tamuomba Mungu. Halo, Magadam. Magadam? Na ingekuwa huyo Adam hakuzaliwa, sijui ningeitwa nani mundani. Kwa nini? Kwa nini? Ukitoka huko, mama ke Adam, mama ke Adam, kwa nini ukanipa jina jingine? Kwa nini mama? Kwa bibi vine? Hebu kakitaku. Kwa nivyo nikikuita mama ke Adam juzi. Sasa ingelikuwa hakuzaliwa Adam ungelinita nani? Juzi nilikuta ugomvi jamaa akaitwa bibi. Mie bibi nimekuzalia mamako babako. Ndio wallahi nina wasiwasi. Unataka nipite vipi bwana bibi? Unite bimtumwa. Bimtumwa au tamtu. Haya ni habari. Habari habeza hapa. Salama. Eh bana nimekwenda kwa Banjabir. Banjabir salamu zako sana. Nikamwalika habari ya kuvuna mbazi. Lakini anavyosema yeye hatopatikana kwenda kuvuna mbazi. Sijui kashughulika. Nikamwambia sisi tutakwenda maana mbazi nyingi hatutoziwacha zikaliwa na kima tu. Na heshima shughuliko sinaenge kwenda chuma akachagua zile mbichi kwa mpunga mpya. Kama hendi kwani nitampa? Kama hendi si ndo basi. Haya nani yuko hapa Adam? Adam yuko huko nje kwa sababu nilikuwa huko ndani. Adam. Adam. Naam. Hukumwambia kana takumtuma kwani? Hata umwambie siku hizo na mchezo. Tufunge mlango huo bwana wewe. Shalom. Marahaba. Kaki tako. Hujaambiwa kana takukutuma? Sogea huko, sogea huko. Hujaambiwa kana takukutuma? Aniambiwa lakini ndio nimekusubiri. Sasa hii kofia hii mambo ya ncha hii ncha hii ni jamani. Boss unajua mustafa tena. Ustadhi? Eh. Ndio mie kofia aibu mie kuhumeni kofia. Na mimi nafahamu kwa mna... kama hizo ulikuwa mnafanyenzi zenu. Mimi kofia bwana naika hivi. Umenifahamu mie kofia yangu naika hivi kama dasturi. Unaiona? Lakini sasa hufanyi basi juzi kaiva kofia akaweka hivi. Sababu hiyo kufanya twazima. Na wa nini bwana? Sasa wewe kijana unavaa hivyo unamwita nani? Ustaz. Ustaz. Eko ni ana mambo huyu. Sasa nakwambiaje Adam? Naam. Unakwenda zako mpaka kwa wajomba zako, mashangazi lako, mama zako wote walokaa kwenda kuvuna mbazi. So. Niliwaambia wakae mwembe kigogo. Lakini sasa wote waje hapa. Gari itakuja hapa. Tunaondokea hapa. Sawa. Wende urudi sasa hivi. Kwa hivyo asikae mtu yeyote kwenye mwembe kigogo waje hapa. Sawa. Mimi nakwenda. Haya asante sana. Umesikia? Haya sasa hiyo wewe ustadhi kweli lakini wewe anakwenda msikitini au zahmatu? Maana huko. Karibu, karibu. Haishi hodi. Watu hawana raha. Karibu. Karibu. Oho, Ibrahim. Basi kwa mbali. Yakujue. Sauti yangu inyui. Yajua. Karibu sana sana. Salama. Ndapo jambo. Hatujambo. Nini habari zaidi? Salama. Naam, Ibrahim. Leta habari nyumbani tu. Nyumbani salama sana. Hivyo sijawaambia kama utaleta gari hapa. Ndio nimetuma Adamu. Ndi akawaita na shangazi lake waje hapa. Baada ya gari nimekuja na jingine jipya. Lakini si jipya, kwa kweli ni jambo ya kawaida tu. Kwa kweli nauliza Salma mtoto wa nani? Salma. Salma huyu. Salma yupi? Salma huyu, Salma wao, Salma wangu mtoto Salma huyu huyu. Salma si mwanao. Salma mwanangu. Na Adam. Adam si mtoto wa ndugu yako, mtoto mtoto wetu. Salma ka umemzaa wewe. Naam. Wewe na huyu bibi. Naam. Baba mmoja mama mmoja. Adam kamzaa huyu bibi. Sasa bwana unasemaje? Mbona unanitisha mramu? Usiogope. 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 Kwa kutokana na situation zangu namna zilivyo na hali yangu namna ilivyo. Adam amuoe Salma au Salma aolewe na Adam. Hili ndio swala lilokuja nalo kubwa hili kwanza. Salma aolewe na Adam, Adam amuoe Salma.
Mramu si hatari mambo haya. Umefikiri? Hatari utaitia wewe au utaitia mimi? Ah ah. Hakuna la hatari. Ah ah, hata hapana bwana, hawa watu ndugu tuwaozeshe manake? Ndio. Mke ndugu? Ndio. Ndio. Halafu akija kigombana wewe ngombane mimi. Wewe uje ugombane na ndugu yako. Mimi ugomvi tutakuwa nimeutia mimi. Sio huyu wala sio wifi. Ah ah, sijui ndugu yako. Unasemaje? Kaka huu si ugomvi. Hii kitu ugomvi, mbona mnaweka sana ugomvi kwa huko? Ndio kaka. Kwa sababu mimi ninamjua wifi. Wifi kwanza mjuba. Wifi kwanza mlimi. Wifi kwanza hamchelei mtu. Wifi anajifanya yeye anajua kupema. Basi kubwa ndio kama hilo tu. Unaukumbuka ugomvi uliopita ule wa nyuma? Aliufia nani? Sahau hayo yaliyopita. Hili nalitaka mimi. Sio alitakufia wala hulitaki wewe. Hili nalitaka mimi. Sasa Mramu ndo anaeleza. Manake hawa wanawake hawa ndo wanosababisha ugomvi hawa kweli. Mimi si ajui. Lakini si jambo baya, lakini tunalolichelea ndo hilo. Wewe hayo unajua aliyosema huyo? Ah? Laila hila na mtu basi ndo hakuna ugomvi. Kaji yule kasema na huyu kasema na kushiria mbali. Naye na hayo atakuwa ndo atakuwa hivyo. Sasa unasikia nani? Unasikia mama yake Adam anavyokusudia nani Mramu? Hayo aliyopita tena yeye shapita. Pita hiyo. Kwisha, tusiazungumze. Maanake kama yeye mgomvi itakuja kuwa na wewe ugomvi. Lakini tunauona hapa kwa sababu ya Adam na Salma wakioana. Huo ugomvi labda tuutie sisi. Lakini wao wakikosa, maanake kama watakosana si ndio sisi tusawazishe bwana au vipi? Unapotaka. Na hivyo mimi nishakubali. Hilo. Lakini sasa na kukubali huko Mramu. Habari ya mahari vipi? Mahari tutakutana mimi na wewe. Tutayachinja. Tutayachinja kabisa. Mahari mimi na wewe tutakutana. Sasa hiyo shughuli inafanyika lini? Shughuli baada ya Jumaa hii mpaka Jumaa ijayo. Ndio. Wiki? Ndio. Ah. Umetuona lakini hizo hali zetu si. Na hizo hali zenu mimi nazijua sana kwani. Ngoja. Sisi tuta leo kwa Ijumaa Mramu pesa tutazipata wapi? Mimi nataka mashirikiano. Mashirikiano yapi? Yote. Wewe ulipomua huyu Karamu alifanya nani? Karamu ipomua huyu, karamu yako yalifanya nani? Unatisimulia bwana. Nasema ule ukweli. Ondoeni mambo ya karamu, ondoeni kabisa. Karamu ulifanya wewe. Wenu karamu kwangu mimi. Semeni kile mlichokitaka tushirikiane tuwe pahala pamoja. Ba, nyingine sitaki. Semeni haraka tafadhali. Mimi naona karamu bora tupike pilau kaka. Pilau. Pilau. Ipikwe pilau naona eh? Ipikwe pilau. Pilau. Haya. Basi. Pilau itapikwa limopo, itapikwa biriani, itapikwa buluu, itapikwa kijani, itapikwa. Ndio wewe. Haya, yamekwisha. Nataka mimi nyinyi mseme kile mlichokitaka. Sisi basi imekwisha, turadhi. Turadhi bana, turadhi. Tumefahamiana. Baadani tumemalizana. Shughuli Jumaa. Jumaa. Basi, hamna matatizo. Hili limekwisha. Sasa katika gari ulozia ni ugari nimeleta mimi. Sina kwa nini basi na Rover. Sijui utachukua ipi. Mambo tayari kumeleta na minibus rangi ya kijani. Hii ile rangi ya kijani. Tutachukua minibus. Basi mimi Rover tanisaidia mkonda mwitu. Sana kuchukua. Asante. Lo. Nadhani asante Mramu. Haya amekwisha. Kubwa hakuna. Tukai kitu kimoja sasa. Mimi nitakuwa maraki imekuwa bahati nzuri. Mimi wale watu waliposema unaleta Rover niwaambie waje hapa. Basi tena mambo yote tutayaunganisha kabisa na huyu bibi tena naye atazidi kwenda kwa wenzake. Mradi shughuli yetu nzima. Basi kuna tatizo waondoe hofu. Na kwa ninapokujua habari ukisema yes no. Basi tumemaliza. Tutaeleke sawa. Asante sana. Haya basi tutaonana inshallah. Asante mbaya. Hai wala sana. Tuone salamu nyumbani. Inshallah. Nimefurahi. Sasa wewe unatia wewe mtu furahisha nini? Ah, kwa sababu Adam ana ndio shughuli tena hiyo. Sisi tunafikiri ngoja tunakuja. Sisi tulikuwa tunafikiri karibu. Ah, ndani baba kodi. Haya. Nenda zako ndani huko. Sawa, mbona safari? Unataka kwenda? Unataka kwenda? Pushi bi safari, nenda tupishe. Sasa riski ishakuja. Tushaambiwa mtoto wetu ende akaoe. Tena una sasa ili mahari nimemtega makusudi, atayatoa yeye. Wallahi atayatoa. Ndio kama ndio nimekuja kupaswa sisi jamani. Ah.
Tena hiyo wewe mnyamaze kimya, tena tafanyaje? Unaangalia yeye. Karibuni, karibuni. Basi nasiki, yamna mbona uko? Karibu. Salama. Salama. Karibuni. Aka kapi. Au unataka? Si mnazunguza. Haya. Haya sana. Haya sana. Sogeni, sogeni, sogeni. Mtume. Ehe. Haya, nini habari? Salama. Salama. Habari za huko? Wazima. Eh, basi hapa. Ilikuwa mshakwenda huko mwembe kidogo? Ilikuwa mshakwenda huko. Tuna tayari. Tunasubiri huko si. Naona baada mbio anakuja. Sasa. Sasa bwana kuna mengine mapya. Haya. Imekuwa heri. Hivi sasa katoka mramu hapa huyo anko. Kaleta habari nyingine mpya lakini za heri. Anapotaka manake huyu bwana mnamjua mali zake mambo yake kila sasa kasema anataka si mnamjua na mtoto wake Salma namjua Salma namjua sasa na imekuwa yeye na huyu nani mke wangu ndo baba moja mama moja mnajua sasa anasema Adamu aolewe amuoe Salma Wallahi ndo alilojia katoka sasa hivi. Ina maana Adamu huyo Salma aje babake Salma aje kumposha Adamu kaka? Hajaja kuposwa lakini ndio ilivyo sikaja yeye kuja kusema. Eh, lakini si mjomba wake, huyu ni mjomba wake ati. Na siku zote ameshafanya utundu. Hakuna utundu. Isipokuwa mjomba wake pika pakua. Yeye anagaragara huko kila siku Adamu yuko huko. Juzi binafsi kapewa suti hapa, kanunuliwa suti shilingi 70,000. Wallahi. Sevira. Anambeba mjomba wake. Viatu anampamba. Naam. Mliona wana ile swala sibaya. Lakini sasa tuseme sibaya. Mimi naona hapa sijaafiki. Kwa nini? Aozeshwe mkendugu ugomvi. Sijaafiki lakini ile mjomba wake pengine kaona kuna sana nini sikubali tu. Sasa mimi niliona jambo moja. Umemsikia point yake? Tuisikilize. Ugomvi kaka mkendugu ugomvi itakuwaje? Hebu tizama ugomvi pale jirani zetu si unajua siku zote ugomvi kwa mke ndugu leo halafu na Adamu hajaozeshwa wale hawana mpatanishaji ha? Adamu wako Salma wako manake wewe ukitaka usitake Adamu unamwita vipi wewe Adamu ni shangazi yake na huyo huko na yule kule pia na shangazi yake ndio watengenezaji sisi umeona hiyo kama panatokezea ugomvi mimi na wewe tukae tutengeneze Adamu ushamauliza Adamu aulizwe nini Adamu hana ruhusa kuulizwa aulizwe nini Adamu Adamu bora uzuri kuitwa aitwe kama yupo aitwe hayupo angojewe mpaka kesho wale ni aulizwe itakuwa aje mwoneshe tu aulizwe hiyo kama anamtaka tutaweka ngumu manake akisema hataki tutaweka ngumu akasema hataki sasa hapo ndo tunapoanza sisi wazee uko ndani ndio akikataa sisi wazee tuna amri lakini sio kaka mumchukue tu nguvu kwa nguvu mtoto kwa nini hayupo tutamwita Adam Adam njoo Msafika. Ah, simama hapa. Nakuja. Huyo tizama umeiona hiyo mafla hapo. Mimi nakwambia hapo wewe. Atataka kuto. Ehe. Simama hapa, simama hapa. Haya. Unawajua hawa? Ndio mnakwenda sasa hivi wapi? Eh? Ndio mnakwenda sasa hivi. Unawajua hawa? Sikiliza, usinifanyie mambo ya udami. Nawajua. Sasa swali lilokuwa hapa Adam unaambiwa kwamba hushauriwe kwa kweli lakini tunakwambia tu kaja mjomba wako hapa ajifute jasho ukishakumaliza utaniambia ukishamaliza anasema mjomba wako anko kaja hapa kwa mashauri ya kukutaka wewe umuoe Salma na kwani wewe kiziwi bwana au na mvipi sijafahamu kusikia uzuri msasikie lakini sijafahamu mimi ndo nilokuzaa huna mashikio mazito bwana Nakwambia vipi? Adamu wewe, kaja mjomba wako anasema umuoe Salma na sisi tumewafika hili jambo. Sasa unaulizwa, unasemaje? Kama na bila mjomba katoka huko kaja hapa kuliposa mimi. So wewe utoka kumposa Salma. Kuposwa wewe? Kwani wewe nani? Amen. Unauzurika ni unauhesabu gani? Uje uposwa wewe. Kwani wewe siku zote sio unagaragara huko kwa mjomba wako? Uje uposwa ndo nini? Maana nimekuja kuposwa mimi, unehe umekuja kuposwa wewe. Maana mvuriana. Sasa mimi kwanza baba nakuuliza. Huyu mke unamtaka au humtaki? Utuambie hapa hapa tulipo.
Jibu swali unaloulizwa, jibu swali unaloulizwa. Sikiliza bwana. Ufahamu kwanza sisi tulikuwa hapa nani kwa sisi? Tulikuwa hapa sote ni wazee wako. Baba zako, shangazi zako. Na sisi hatukupendelea wewe jambo baya. Sisi tutakuwa imara ili mambo haya yafanyike nzuri. Usio na wasiwasi. Sawa, lakini sasa mimi mngekamwe mweke wapi? Sina nyumba. Sitoshi, sina kazi. Sisi tupo sichulike, utapewa nyumba. Mjomba wako atakupa nyumba, atakupa kula kile unachotaka wewe. Mimi nataka nimuulize, kwani wewe unakula wapi sasa hivi? Uko kwa mjomba. Wewe si unagaragara huko huko kwa mjomba wako kila siku? Suti hii ya juzi nani kakununulia? Juzi shilingi 1,050 nani kakupa? Sasa kama mwambie taratibu basi. Ha, sio mtoto hambi hivyo. Mtoto hambi ni mwambie taratibu ni kesha nichafua mimi. Mtoto rafiki kweli mwambie kwa ukali. Ugomvi wa nini? Kujogombana wazee kwa sababu kwa ajili yetu. Si utogombanisha wewe una uwezo wa kutugombanisha sisi? Labda wazimu wako, mimi nitagombana na mjomba wako kwa ajili ya kitu gani? Au nigombane na mramu wako? Ugomvi hakuna wakati sisi wenyewe tupo. Ili tu tunataka tujibu moja wapo. Unataka au hutaki? Basi. Situbabaisha. Kwa vile nagaragara huko mtaoa. Ujaambua kwa masala ya garagara huko utaoa. Usituletee lugha. Maneno yale kwa hana maana sitaki. Ufahamu unazungumza nao hapa hivyo na nijibu. Utaoa au huo? Basi. Utaoa. Yamekwisha. Nenda zako. Ninatoka. Na mirandi yako. Mtizame anajilea, unadunda nini? Nakwambia imekuwa hata siyo umemwona hivyo anapotoka. Ndo. Wallahi basi roho akitoka nje, roho manake nje kuna mihogo ya watu, kuna mashelisheli ya watu, kuna mananasi ya watu, kuna embe za watu, mara anakuja kwambo mbuzi wako kala mihogo. Naogopa bwana. Sasa ndo nikaona midhali kaja mjomba wake akasema tumuozeshe. Basi alhamdulillah itakuwa ule ulinzi umetupungua. Habari ya karamu vipi? Habari ya karamu mambo yote kasema atatengeneza yeye mwenyewe. Kila kitu. Kila kitu atatengeneza. Kuna kitu kimoja. Pamoja na hivyo kwamba mjomba wake kasema mambo yote, lakini ndo mtoto wetu yule, lazima na sisi tujikaze kazi. Basi kama tujikaze sisi tuko wane. Umenifahamu bwana? Tufanye kila mtu 100,000. Ehe, mnanipa 300,000 mnanipa na mimi natia na 100,000 tunatengeneza. Sasa basi ndio shirika kwa tunaifanya si eti hivyo. Tukataka kusaidia kitu gani? Kwani toka vile alisema. Hapo sikufahamu. Dada, unasema mimi moja bwana. Nasema hivi, kila mtu atoe 2,000. Sio unafanya masara. 2,000 kwa unakwenda kununua shelisheli? Ah, bwana, 50 bwana. 50,000 kila mtu. Kuna matengenezo mengi, shughuli si ngumu hivyo. Abebwa hujikaza jamani. Mimi wanaume toni 50, sio ana kitu cha 20. Sawa, sio mbaya. Sawa. Kwa sababu au vipi mwanadi sawa. Sisi tutoe 50. Sasa na 20 tunalelea hali. Sasa mimi naamua hivi, sote tutoe 50. Wewe toa 20, 30 atakutolea yeye. Na wewe toa 20, 30 atakutolea. Lakini zote 50. Bora mambo ni kwa nini? Shughuli koleni. Shughuli Juma. Juma hii akishughuli. Wewe Juma. Kakubali. Ilikuwa pirika kubwa kweli. Sasa tuka habari ya karamu. Tulisema patapikwa nini? Lakini sasa tumeamua ipikwe pilau. Ipikwe pilau. Na mambo ni kwanza tunabeba tu mgongoni. Sasa haya yamekwisha. Kwa hivyo sasa tunakwenda zetu nyumba nzima. Sasa tu nani bibi? Manake nimuita babake Adam Tandoma. Manake kama unaagwa. Sasa mimi nakuja. Habari ya gari sija kaleta.